hapa Rita wa Boda Boda, tunafanya Boda Boda hapa Meru Town. Tunaomba tu serikali yetu ya county itusaidie na ituwe radhi tu. Kama venye hizo matown zingine zinalipa 300 kwa siku, tunaomba sisi pia hapa hapa Meru Town waparita wote wa Boda Boda tunahitaji tu serikali yetu ya county iweze kutuia radhi tu, tunalipa shilingi 20 kwa siku. Tunaomba tu tu ndio maandamano yetu, tumesema ni amani, hata barabara isifungwe, tumesema gari zote ziachiliwe ziweze kupita. Tunaomba tu kwa amani, maandamano yetu ni ya amani, tulipishwe shilingi 20 kwa siku. Hayo ndio maombi yetu, hatuna mambo mengine. Tunasema tu sisi kwa sababu kule matown zingine kama Maua, Kobo ama kule kwingine Dharaka ama Mikiduri, kwa nini hao wanalipa chipu? Sisi hapa ni every end of month tunalipa 500. Wanasema hii ndio end quarter, tunafaa kuwa tunalipa hiyo 500. Kwa hivyo watu wa Boda Boda wote tuna huzuni sana, tunaomba tu tusaidiwe. Hata mwenzangu anaweza toa tuba hapa.